Mchuano ya voliboli ya vilabu vya Kiafrika imeanza leo nchini Tunisia. Timu ya wanaume ya voliboli ya KPA iliwasili nchini humo Jumatano wiki hii ili kushiriki katika mashindano hayo. Michuano hiyo ambayo ilitarajiwa kufanyika mwaka jana iliahirishwa kutokana na janga la COVID-19. Timu ya Al Ahly kutoka Misri ndio mabingwa watetezi wa mechi hizo. Mashindano hayo yanatarajiwa kukamilika tarehe 28 mwezi huu.